Ngoja. Hebu rudia tena. Manze Jalango, every month call me. Rudi kwa redi, wachana na hii mambo ya siasa. Because mimi msikiza sana. I'm a big fan of Jalango. Now you're offering to be paying Jalango every month as you join politics. Jalango, call me, manze. Kama unatengenezanga 1 million a month, mimi nakutumia tu. Sasa hii unapanga nini kwenye muziki? Sasa hii napanga tu kufanya muziki, kurekodi na kuinua wasanii. Muziki wako unataka kuinua wasanii hapa kimziki, wasanii kama gani? Kazi yangu ya kusaidia wasanii wa Kenya at least kutuende the next level. Yeah. Wasanii kama gani hivi? Wasanii kama Jerry, ni msanii anaimba, kuna vocal sana kwa MAGIX ENGA. Kuna wasanii wengi sana. Kuna boni like ni wasanii hata wajulikani but watajulikana kwa kazi yenye wanadu. Wow. Mimi bado I'm still in shock, so utanisamehe kiplani. MAGIX, ningependa pia kuuliza hivi. Juzi tumeona comedian Eric Omondi akitokea kwamba na kusema kwamba Wakenya wa support muziki wetu. Sijui maoni yako ni gani? Eric mimi Kenya naweza mwambia ni a stick na comedy kidogo, ni rafiki yangu lakini my brother, stick to comedy. Kama ni pesa unatafuta, wacha tukutumie M-Pesa. mimi ndakutumia at least abaki kwa comedy kidogo. Na Wakenya je, wana support muziki wetu kweli? Wana support. Pia Jalango wa stick kwa kupromote wasanii kwa mambo ya radio. Hii mambo sijui yachaguliwe kama sijui nini bro. Kama ni donor tafuta kwa government, I'm here my brother every month. Ngoja. Hebu rudia tena. Manze Jalango, every month call me. Rudi kwa radio, wachana na hii mambo ya siasa. Because mimi msikiza sana. I'm a big fan of Now you're offering to be paying Jalango every month as you join politics. Jalango, call me, manze. Kama unatengenezanga 1 million a month, mimi nakutumia tu. Wow. Heavy J anaambiwa kwamba achane na mambo ya politics. Utakuwa achane nayo. Why do you think anafaa kuachana mambo ya politics? Ni juu sasa yeye kwanza ni comedian na alikuwa msanii. Na mimi namtambua sana. Mimi nimekuanga niki mshoni aje nafani kuja tufanya interview juu namtambua. Jalango kuna kazi poa sana na amesaidia wasanii wengi kwa industry. So you feel like he does not deserve to be an MP? I think he can, but I'm offering to pay him to stop. Anaweza, I know he can. Na ukiangalia since watu wanasema kwamba politics is a dirty game, are you afraid that probably akiingia kule atabadilika, atasahau kusaidia vijana wenye anasaidia? Hivyo ndo naona. So guess what, achilia bana, atachilia wa Kenya, atachilia wasanii, asifanye hiyo kitu. Ujumbe kwa Heavy J.